Mheshimiwa Biwott wa kufariki, familia yake tena, tumekuwa tukifanya kazi hasa kwa era ya kwanza, kwa hiyo era ya mzee mzee Kenyatta, baadaye hasa zaidi wakati alifanya kazi na president ambaye amestaafu mzee Moi. Biwott alifanya sehemu yake, alikuwa waziri kwa wizara mbalimbali, nafikiri karibu nane hivi. Tunasema pole, na alisaidia sana, alisaidia sana kwa rambi hasa Kenya nzima, hasa sehemu ya Kalenjin. Yeye pia tulikuwa tunasoma na yeye Kapsabet, tulikuwa niaba ya Kapsabet boys ambaye mimi ni mwenyekiti na alikuwa anasomea. Tunasema pole kwa jamii ya Mheshimiwa Biwott. I remember Biwott, wakati moja kuna watu ambao walikuwa wamekosa school fees, hata wakasimamisha kutoka huko barabara. Biwott mwenyewe akaenda and na akaambiwa alipe pesa ambayo ilikuwa mingi sana, anything not less than 4 million. Na lakini alilipa, wanafunzi wakarudi darasani. Hata wengine sasa wa, kuna moja sasa ni administrator, wengine wanafanya kazi Nairobi, wakikumbuka ni Biwott walimsaidia. Biwott sio mtu ambaye angeweza kuona na shida akuache. Biwott ukimuita kwa harambe yake anakuja. I remember alikuja akachenga kanisa Father Jeteri, akaenda Kapangani akachenga, akaenda Chemaze pia akawanulia watu mapati.